tuchukulia mtoto Kendi sa. It's a real cookie house. A real cookie ginger house. Follow Layla Skin on Instagram. Watu wameng'ara, watu wataki mchezo. Hey, baby, baby. Aye, twende. Twende kwa chafuana. Bye. Yes, it is. And we're here. Nini? Hi, Alia. Are you ready? Let me come.
hali ndo mtu akwanza kufanya. Ebu mwite. Come on. Ana hali. Ada kutoka. Ngoja. Ngoja.